Hello, karibuni kwenye chaneli yangu na asanteni sana kwa kuendelea kunisupport. Kwa wale ambao hawaja subscribe chaneli yangu, tafadhali naomba subscribe, mlike, mshare kwa ndugu jamaa na marafiki. Leo sina mengi sana kuongea, lakini nitaenda kuwaonesha recipe ya kupika keki, vipimo vya gramu 250. Tuone keki inatokaje, inatoka kubwa au inatoka ndogo. Maana wengi wanalalamika wakitumia recipe ya gramu 250 keki inatoka ndogo. Wateja wanalalamika keki ndogo. Kwa nitaenda kuonesha jinsi mimi ninavyopika. So yeah, mahitaji yetu natakiwa kuwa na natumia mzani wangu kupima mahitaji tunaotumia. Taweka bakuli langu hapo juu, bakuli ndio nitakalotumia kukorogea. Hapo nimeona sitaki kuchafua vyombo sana, nimeona tu niendelee na hili. Taweka Prestige gramu 250. Mimi huwa napenda sana kutumia Prestige kwenye keki zangu kwa sababu naona ndo yani keki inachambuka, alafu Prestige huwa sio ngumu. Yeah. Kwa hiyo tutaenda kupima sukari. Sukari nitaweka gramu 200 kwa sababu sitaki keki yangu iwe na sukari nyingi. Ukiweka sukari gramu 250, keki yako itakuwa na sukari nyingi. Kwa hiyo nataka ujue mteja wako anapenda sukari ya aina gani kwenye keki, sio uweke tu. Tutaenda kupima unga ngano. Unga ngano nimetumia ppf kama kawaida. Taenda kupima gramu 300. Yeah. Kwa hapa wengi wanaweka gramu 250, lakini mimi nimeongeza hiyo 50 imekuwa gramu 300. Basi baada ya hapo nitakuwa uwe na mayai nitakuwa uwe 5. Kama ni yale madogo madogo basi unatakiwa kuwa nao 6. Kama ni makubwa 5 tu yanatosha. So utaanza kukoroga mkorogo wako wa Prestige na sukari. Utakoroga kama hivyo. Utakoroga mpaka uhakikishe mkorogo wako umekuwa mwepesi, umekuwa fluffy, umekuwa mweupe. Yaani ukishakuwa tayari wewe mwenyewe utajua. So utaendelea kukoroga polepole kama muda wa dakika 15 hivi itakuwa sawa. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu unavyozidi kubadilika kadri muda unavyozidi kwenda, kadri unavyozidi kukoroga basi na mchanganyiko wako unakuwa unafanyaje? Unabadilika. So ndio hivyo. Hata kama unatumia mwiko ni sawa tu. Weka zabuti, koroga, tayarisha mikono yako, koroge. Basi ndo kama hivyo. Ikishakuwa tayari tuanze kuweka mayai yako. Mayai nitaweka moja moja kama kawaida mpaka yote 5 yaishe. Yaani njia ni ile ile. Utaweka yai moja moja mpaka mayai yote 5 yaishe. Basi ukishamaliza kuweka mayai yako kama hivi, ni muda wa kwenda unga sasa. Unga ngano unauchanganya na baking powder kama kawaida. Tatumia kijiko kidogo cha 1/4 kwenye measuring cups. Lakini kama una measuring cups utatumia kijiko kidogo cha chai. Utachota kijiko kimoja, kijiko kimoja na nusu cha baking powder kinatosha. So utachanganya baking powder yako na unga ngano. Ukishamaliza basi utaendelea kuchanganya unga wako wa ngano, utachanganya kwenye mchanganyiko wa mayai, sukari na Prestige. Kama kawaida nitatumia kuchekecha unga wangu wa ngano kwa sababu kwenye unga kuna sometimes inaweza uchafu sijui nini, kwa nitakuwa wafanyaje? Nitakuwa uchekeche, alafu tena nitakuwa unga wako wa ngano upitishe hiyo angalau keki yako izidi kufanyaje? Kuumuka na kuchambuka. So naendelea kukoroga polepole kama hivyo mpaka mchanganyiko wangu utakapokuwa vizuri kama hivi. Kishakuwa tayari nitaweka ladha nitachanganya vanilla na coconut. Ya huwa ni tamu sana. Nachanganya vanilla na coconut, ladha huwa ni tamu sana. Kwa hiyo nitaweka kijiko kimoja cha vanilla, nitaweka na kijiko kingine cha coconut.
Kama unatumia vijiko tu vya kawaida, wewe utaangalia, utakadiria kwamba hapa kijiko ni nusu, utaweka nusu iliyobakia utaweka ladha nyingine. Kama unavyoona mchanganyiko wangu uko tayari kabisa. Sasa sijaweka maji, sijaweka maziwa, sijaweka. Ndio hivyo. Kwa hiyo kisha kuwa tayari hapa. Ngoja tupime kwanza tuone kwamba kuna gramu ngapi. Napima hapo. Ipo gramu 1183. Kwa hiyo 183 tunaitoa kwa sababu ya spatula na hilo bakuli ndio limeongeza uzito. Basi kisha bakia 1000 hiyo utaigawa kwenye makubwa mawili. Ukipenda pia kwenye makubwa matatu ni sawa tu. Kwa hiyo utaigawa kama kawaida, huku 500 kule 500. Utaendelea kupima. Hii 500 imeshaisha, utaendelea kupima kwenye kopo jingine mpaka 500 ifikie. Kwa mfano kama unaweka na koroga huko labda umepelea, basi utapunguza kwenye ile tini yako nyingine utajazizia huko. Ukishamaliza kuweka kwenye tini yako kama hivi, tutazigonga chini ili keki yetu iwe level moja. Then nitakuwa tunaomba uzipike hivyo tu kama hivi na hivyo, lakini ndo kama hivyo. Kwa ndo kama hivyo nimeshagonga. Taenda kuoka kwenye oven ya moto 150 kwa dakika 60. Basi jamani, baada ya hapo keki yetu itakuwa tayari imeiva. Na mimi huwa natumia 150 kwa dakika 60 kulingana na oven yangu. Kwa hiyo ndivyo wewe uitambue oven yako kwamba ikoje. Kuna wengine wapikia 180, mwingine mpaka 200. So ielewe oven yako kwanza kabla ya kukurupuka na kumfuatisha mwingine. Utakuta oven zenu ni tofauti. Kwa hiyo pika kulingana na oven yako ilivyo. Basi kama unavyoona keki zetu zimeiva na ziko vizuri na ni kubwa. Kama hivyo nje tukate tuangalie kwa ndani. Sitaweza kuikata sana mpaka ndani kwa sababu ni ya mteja. Tutakata tu kwa juu kutoa haya manani ya juu yaliyo nani. Tuangalie tu kwa juu kwamba keki imeiva na iko sawa, imechambuka. Ndio hivyo jamani, mjaribu recipe hiyo. Ni ile tu kwamba haina mambo mengi, ni 250. Unga tu ndo nimeweka 300. Hata mayai yale 5 ukipima yatakuja 250, kizidi sana 260, 265. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Asanteni kwa kuangalia video yangu, na niwakumbushe tu kwa wale ambao hawajasubscribe, please naomba msubscribe, ambao hamlike, hamshare video zangu, naomba nifanye hivyo jamani. Naomba ni support jamani, sina kazi nyingine mjini. So wakati mwingine nitaletea recipe ya orange cake. Ni keki ambayo ni nzuri, ni tamu. Hakuna mtu atampikia orange cake asipende. Kwa hiyo nitawaletea next time. Nafikiri wiki hii. Bye jamani, nawapenda.